Mganga Rambatada. Mganga kwani hujui hiyo? Ah, Rambatada ni salamu, yani ni kama habari yako uko aje. Hujui hiyo? Anyway, Mganga, guess what? Guess what? Guess what? Guess niko wapi? Ati hujui? Hujui aje Mganga? Ah. Si ni Google hapo hivyo kwa hiyo besini yako kwa hiyo maji. Fanya hivi mambo mazingaombo hivi uone penye niko. Ni Google Mganga. Ati hakuna network ya Uganga? Oh, network iko low. sawa tu Mganga. Anyway, Mganga, nimeona hii posta yako hapa hivyo unasema unaweza saidia mtu kwa shida yote nyako nayo. Oh. Sasa mimi niko na kashida hapa. Eh, niko na hesabu. Hesabu fulani hivi. Calculate the velocity of Mganga. Eh? Atimajini zako wazi kusoma. Asiji hesabu. Wachana nazo basi. Mganga itabidi utafute kazi ingine. Sawa, bye.